Mizuka ya EPL imerudi. Mafundi kibao, mitanange kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda. Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwa poa, nikukaribishe na hapa nilipo mimi hapa ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa nje, lakini na hii yote ni kuelekea mchezo wa Liga Mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, mchezo ambao unakwenda kutoa tathmini ya either Simba kuingia kwenye hatua ya robo finali ya mashindano haya au la. Lakini Simba Sports anahitaji ushindi zaidi ili aendelee kuandika historia ya kuingia kwenye hatua ya robo finali mara nyingi zaidi kwenye klabu kutoka Tanzania. Leo wanasema ni Inonga Day, na wanatokelezeaje? Wanatokelezea kiinonga zaidi kama ilivyokuwa Pakome Day, wanayanga walitokelezea kipakome zaidi. Tukapiga na story na mashabiki wa Simba kuweza kujua wao wanaotazama vipi mchezo huu wa Liga Mabingwa barani Afrika kati yao wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tukapiga nao story tukawasikia. Leo ametumwa na rais. Ndugu waandishi wa habari, wanasema wote naomba mnisikize kwa makini. Mimi kama Mtanzania, nimekuja kama Mtanzania. Kwa kifupi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na viongozi wakubwa, inapambana kuitangaza nchi. Yanga imeingia robo. Kwa kifupi, mimi naomba dua Simba afunge, lakini liwe hili yakifunga mengi watatuzomea. Tulia basi. Simba vyovyote vile robo wanaingia. So kwa kusema mimi napenda kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, Bukoba waitangaze, Kilimanjaro waitangaze, na sisi da Young Africans tutangaze nini nchi. Lakini Simba kuingia klabu bingwa kwa mpira lionao mbovu, wataingia kwa ajili ya dua. Sisi tunaingia kwa ajili ya kiwango, wao wanaingia kwa ajili ya dua. Kwa hiyo unawaombea dua, kiwango hawana kabisa. Yani leo kama kuna mtu yoyote anasema leo Simba afungwe, utakuwa ni mjumuchumi. Kwa kifupi, kwa mfano watu leo wanacheza mabiashara kibao. Sasa mimi nataka niongee ukweli. Simba kama Simba kwanza Moa atengue kauli. Simba Moa hawezi kununua timu. Kama mkweli Moa kainunua timu, basi abadilishe jina Simba na jezi, aite jeza aweke ya kwake na jina la kwake. Oh, tumenunua timu. Nataka niongee lingine la mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari. Nataka niongee ukweli. Simba wamwangalie Kanuti. Anywe maji mengi. Anawahi akipiga mpira anawahi kuchoka ubongo. Saido ana uwezo kukimbia sekunde 4. Akishakimbia sekunde 4 ya 5 anaanza kujigonga kwa mtu. Marefa hilo waliangalie. Subiri na malizia. Nikija kwa huyu Enonga, yuko vizuri lakini sifa za uwanja. Huyu Nana ana masifa yake. Nana ni mchezaji mzuri. Benchika ni kocha mzuri, lakini kakutana na wazee, lakini kafaulu kuwafundisha makipa. Nitaliweka sawa. Kuwafundisha makipa. Tukiangalia Manula sasa hivi anadaka. Tukiangalia huyo Mwarabu anadaka. Abdulsalim anadaka. Lakini udakaji wao wote usasana mkono mmoja wa Diara. Mmoja wa Diara. Ila wanadaka. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa Simba Benchika wamsajilie vitoto vidogo. Wamsajie vitoto vidogo. Simba anaingia robo. Subiri. Haya. Simba subiri. Naweka hadi. Unasikia wana Simba? Subiri. Tulia. Kwa Simba ilivyo leo, Simba akifunga goli zaidi ya 2. Goli nili na hilo goli ni mimi nimeamua kuwapa kwa mamlaka yangu. Subiri, ngoja. Naweka hadi. Simba akifunga goli zaidi ya 2 kama sio moja, naomba washabiki wa Simba kuanzia sasa nunua mayaiviza matano kila mshabiki wa Simba popote Tanzania. Mnipige na mayaiviza, na serikali ya Jamhuri ikiona pale isiingilie. Simba goli nili ni moja tu. Na hapo nimetaka kuwapa mimi. Amna mwingine. Ingekuwa wewe ni benchika. Ungekuwa wewe ni benchika leo kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy, ungetamani uanze na kikosi gani kutumia wachezaji wa sasa? Benchika na wachezaji, mchezaji ni mmoja Kibu Dennis. Waliobaki wote wabadilishwe. Simba akitaka aendelee kimataifa, ligi ya ndani aende kimataifa, inabidi wafukuze wachezaji wote, waambakiza Kibu Dennis. Kuna kikosi chako leo ambacho kitakuwa kina wachezaji wa Simba kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mimi siwezi kutaja wachezaji wa Simba. Kwa nini? Siwezi. Labda kidogo na mkubali Kibu Dennis alinikandaga tarehe 16. Kwa hiyo Kibu Dennis peke yake ndo mchezaji, na yeye namuomba kwa Mwenyezi Mungu atakamguka teguki. Wiki iliyopita Jumamosi ulimwimbia mwenzio wimbo kwa sababu wewe ulikuwa unaenda kucheza dhidi ya nani na ukashinda. Lakini leo yeye anaenda kucheza dhidi ya Asec Mimosa. Kasongi kokote labda ambacho shake nini? No, unajua ndugu waandishi wa habari. Mimi nilisemaje? Simba kwa sasa hivi washabiki wa Simba wote, Simba wasiwekeze nyonyo zao. Ni bora kwa sasa hivi wasikize nyimbo za Diamond Platinum. Diamond Platinum sana imba nyimbo. Tatizo kwetu Mbagala. Hapa tunakomba Mbagala kidogo wasikilize. Alafu waisikize na singeli. Wewe bana naweka swingi na kulaga. Kuna Leila Rashid anaimba. Nashukuru nimesitilizwa. Shalau mambo yangu yanyoka. Natembea kwa mapana na lingami. Wazee hao. Wamsikilize Michael Jackson. Tululeko. Buku. Zura nani hapa? Nani huyu hapa? Huyu Aisha Mashauzi anacheza tarabu nzuri. Namshukuru mama kwa mapenzi aliyokuwa nazibeba wama. La mwisho dada. La mwisho. Simba wanaakili sana. Walivyoona Simba sasa hivi itawaumiza washabiki itakuwa inafungwa, wakaamua kumsajili William Nemediali. Ni sawa na meli ya Titanic. Ilivyokuwa nataka kuzama, watu wanakufa, kulikuwa watumbuizaji wanapiga gita kubembeleza marehemu atarajiwa. Kuna kanyeo waka I'm alright. Wanapiga gita I'm alright. No no get it. Obili tita okolata I'm alright. Huko watu wanakufa, huko wanapiga gita kwenye meli ya Titanic. Sawa na Mediali na William. Simba ikifungwa wanaanza kupiga mimi ni Mediali, bahati mbaya Simba nzuri, anaanza kuponda Yanga kuwabembeleza kama Titanic. Kwa kifupi Simba ni mbovu, labda wasajili huko. Lakini leo kwa mimi nimeamua mimi kwa mamlaka yangu. Simba nampa goli hili moja tu. Nimemaliza. Pia na mashabiki wa Simba mambo vipi? Bwana mambo safi. Kumekucha wana Simba. Ulimsindikiza rafiki yako na leo yeye kakusindikiza ila anasema anakupa bao moja. Kama amefurahi sisi kupata moja kama yeye aliyolipata jana, tunashukuru pia kwa sababu issue yetu sisi ni kufuzu. Historia ya Jwaneng Galaxy na Simba inaanza tarehe 17 mwezi wa 10 2021 kule Gabeloni. Magoli mawili ya John Rafael Boko, tukaja hapa tarehe 24 mwezi wa 10 2021. Goli moja la Lali Bwalia tukafikisha magoli matatu. Dakika ya 68 Ladat Wendre alifunga magoli mawili. Goli la tatu ambalo lilizima mioyo ya wanasimba wengi ni kutoka kwa Mudavi wa beki nambari 3. Kwa mechi ya leo ni mechi ya kisasi na kisasi ni haki. Japokuwa tunapozungumza mpira lazima tuache 15% za maajabu. Maajabu ya mpira hutokea. Hakuna mtu aliyekuwa anajua AFCON kama timu ya best loser inaweza ikachukua kombe. Kwa hiyo kuna maajabu ya mpira. Simba inatakiwa tupambane kwa jasho na damu ili kusudi kwenda win matokeo ya leo. Umeona hata kocha anaongea maneno ambayo sio kabisa. Kocha wa Jwaneng Galaxy amesema kama tunataka tulipe kisasi, tunatakiwa tuanze kwanza kwa mtu ambaye tuko naye karibu ndipo tufuate wao. Kwa hiyo yale maneno yameshatuingia mashabiki na wachezaji, yameshatuongezea namna ya spirit imeongezeka ya namna ya kupambana. Leo tunapambana nadhani baada ya mechi hii, baada ya dakika 90 umoja wa kimataifa wanaweza wakaifungia Simba kutumia Benjamin Mkapa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Nadhani yale magoli ya Olo ya leo tunaweza tena tukayashuhudia kwa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukiangalia Jwaneng na zile saba, na hakuna mtu atakayezimia wala kutumbuka hata kipele. Tunashinda saba vizuri, tunakaa kimya. Sisi hatuwezi kushangilia robo finali. Ndio maisha yetu. Sawa sana, mtu unatoka chumbani unachukua mswaki unarudi sebleni. Ndio maisha ya Simba. Hawa ambao wanasherehekea robo finali ndio wao walikuwa wanatuita sisi mwaka robo kwamba tumeshazoea. Wao wanasherehekea kuingia hatua hii tangu mwaka 98. Nyerere hajafa, Yanga ndio anaingia kwenye hatua hii. Kwa hiyo sasa hivi wanasema ni kama kipofu kaona mwezi kufika Yanga hatua hii hapa. Yanga wako kwenye performance nzuri ya dakika 90. Sio kwamba Yanga ana kiwango bora sana hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ni mdogo, umeona mechi ya juzi wamewanyanyasa hawa FC Blues Daddy. Mechi waliloga uchawi, walichinja ngombe, mwaga madamu, Ilizi walimpa Alikamwe, ndio maana wakavuka hata ile masharti ya mganga. Linapofunga goli la 4 pap, Alikamwe ile Ilizi kamshinda chali huko. Bila umaili wa mzee Kamwe, Alikamwe alikuwa anazinduka leo ambako Simba anafuzu. Alikuwa alale kule hospitali. Aga Khan Elsa alisajili kwa ajili ya kutibu mioyo ya wanayanga ambao itaenda kuvunjika. Walikuwa wanajinasibu sana wakubwa, wanaweza wakamfunga sio hali kiko wapi. Tumeona jana wamechanganywa na ngano, wamekandwa. Wamekandwa kimoja kwa sababu ya udogo wao. Simba maajabu ya kucheza na hali, sisi ndo tunaweza. Tumecheza naye hapa, tumeenda kule kwa national hali, tumeenda tumecheza na tumeweza kuini matokeo. Kwa hiyo sisi hapa ndo wakubwa kwenye haya mashindano. Unajua Yanga yupo kwenye quality lakini sio class. Sisi hapa tuko kwenye ubora mkubwa sana Afrika. Huwezi kutufananisha na Yanga. Yanga wana kitu cha kujifunza kutoka kwetu. Sisi ni role model wao. Unajua siku zote ukishakuwa mtoto wa kwanza lazima ufanye kitu kizuri. Unapofanya kitu kizuri, mdogo wako ana kitu cha kuiga ambacho atakuiga kama kakake. Lakini ukiwa mtoto wa kwanza unavuta bangi kama huyu baba, unashinda kwenye makaburi unavuta bangi kama huyu jamaa. Mtoto wa pili anaweza kufanya kitu chema. Yanga wameenda kufuzu katika hatua hii kwa sababu sisi ndio waanzilishi na wametuangalia sisi namna gani tunaweza kutumia kimataifa mbinu ambazo tunatumia kwenda kuweza kufuzu. Yanga sisi ndio low model wao hasa kwenye klabu bingwa. Naam. Nyie ndio role model ya Young Africans kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ya robo finali mmeizoea ni mara kama ya 4 tayari na mkifuzu leo nakwenda kwa mara ya 5. Kama shabiki ungetamani kikosi chako kiwaje dhidi ya Jwaneng? Benchika ana mfumo wake mama ambao wanaanza mabeki wanne. Baba Esther upande wa kulia kule Shomizewe Shomari Kapombe, katikati pale beki wa Afcon, ndio beki pekee aliocheza Afcon. Achana nao walienda Afcon wakafunga magoli ya matobo. Enoch Inonga, Wo Ofieriko, Chefondo Maloni, huku Mohamed Hussein wanasema jiko la shamba linapokea kila kuni. Viungo wawili pale, Babaka Sari, huyu unasemaga ni kivutio cha utalii, Fabrice Ngoma, malaika wala. Tukienda mbele pale, Sadio Putin, Kanuti huyo mjeuri, nadhani baada ya kumaliza soka lake Tanzania atarudi kwao kule awe mshauri wa jeshi kwenye masuala ya ulinzi, kulia Kibu Dennis Prosper, kushoto Chama Mwamba wa Lusaka. Pale mbele kuna mtu mmoja anaitwa Pa Umar Jobe. Shuli wapo goli 7 nimeziona hapa, chuma 7, kamba 7, yani watalokota mpira kwenye nyavu mara 7 mfululizo. Mizuka ya EPL imerudi. Mafundi kibao, mitanange kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.